Na. Chumba cha mziki. Spiced. Alifika hapa. Ha? Kama anavutiwa sana na mziki jamaa そんな思い詰めるなって。yangu. Usikae kuzu, nikazunika bana mwanangu. Nimekuwa amekaa pale. な。Okay, najua. Kwani nikufanyia kitendo kizuri. Haya, naona kachomoka. Ngoje. Kwa nini baba wewe binti amempa stress? Kama kumfanyia kitriki mwalimu. Haya, anataka kumfurahisha mshikaji wake. そうだな。Kaambia lazima nifanye kitu, atakuwa ameumia sana. Wakati mwalimu anakuja, imawaka chap chap, mimi natembea, imawaka kaunga naye. Hapo, kaunga naye. Mwalimu, kaambia vipi? Mwalimu kama niko hapa, angalie barua kwa nani kimpora utiche barua. Ataingia pa jamaa alipo. Akampola kisha kama kukimbia. Kamkimbiza. Angalau ujanja wa walimu wa huyu mwanafunzi. Anataka kumpeleka mbali mshikaji alipo. Amshikaji tena mazo ana mawazo. Kampeleka kwa likwenda kamkimbiza. Jamaa anakimbia na kimbia na kimbia na kimbia. Nirudishie, nirudishie. Nirudishie hapa. Akimbia wewe imetosha bwana. Haya. Amekimbiza hadi akaiacha hapo mlangoni. Ah, binti akimbia kufika hapa. Okay. Mwana ukataka kufanya nini huyu jamaa? Sabi tayari anaenda kuiokota. Akaokota papo. Akaangalia mbele. Si ndio akamwona jamaa wako ametulia na mawazo kinyama. Kaona tuko plani ya dogo hili. Akaingia pale. Akaenda kuzungumza naye, akaambia habari yako mbona kabla huko una raha? Kama hata tabia yako ulikisahau. Kama hata tabia yako ulisahau. Haya, jamaa chukua. Kaiweka pembeni. Mwaka akafika akamnisha mwalimu funguo hapo, akamfungia huko ndani mwalimu na jamaa yako. Ni nini? Anaona jamaa, mbona afurahi? Akambe mpe raha wewe jamaa, ampe raha. Au mwanafunzi akakimbia. Na mwalimu na wanafunzi wote tu kwa za nje wanaishi maisha ya bata sana. Au mkuti mtu anachapachapa watu ovyo ovyo. Mwalimu na wanafunzi wamezoeana. Kama vile mtu ya rafiki yake. Na hizo Tanzania so kubongo, mwalimu kimgusa kidogo tu hivi unachezea kipigo stiki hizo, yani zidi wa bongo bwana. Kuromiya-kun, kinou no Shota-kun no koto dou omotta? Watashi wa ne, sugoi tte omotta. Yuuki o dashite tachi mukatte iku nante, sugoi. Inochi o kakete mamoru. きっと本気だったんだよね。くだらない。なんでそんな言い方。できるわけないかそんなことない。黒宮君にだってわかるから。大切な人のために命を懸けても惜しくない。あくま。借りたくなんか。かさま、最後、これはマンボ。うんうん。はい。でも、これは、ジョロンザ・ムランゴーカーのウビンチ。えムロニコブズリさん。パパが好きなんだかん。あかしとか。えさっきまで、あ、黒目だ。ええ、かつもんけ、かつもんけ。だんだ。あ、さまんす、こじょうがまんしてやこ。ビンチやかじゃ、かちこまらふたりやけ。あたきストーリーザウジャマ。ジャマコナ、カビオキア。一緒に帰らない？あ、トゥネバスパモジャマンのコンボジャタカトゾンザナミ。帰る！ミミアパ。あ、トゥエンデー、ウェレオニムトト。あや、カチャフンコパリチャップ、やいれ、コフリクレ、あかじゃおく。Huku binti anajaribu kufungua mlango. Mlango ufunguke kwa pigo kufuli. Hayo masaa tumekaa baada ya asubuhi mpaka sasa hivi tunaongea tu. Wasama. Mpaka jioni. Keta. Okay. Sema hamna shida. Binti alafiria ndizo story gani? Natude yo kata yo ne. Ama anafurahi sana wakati wa Okte. kiangazi. Kuna baridi kali kali fulani. Nani hanaseba ii no yo? Sema nianze kuongelea kuhusu nini yani? Haya. Mtu anaongea na mwangalia tu. Binti anaongea huyo. Koi ka. Sema ni kitu kama kigumgumu hivi. Kashi yo ne. Sema itakuwa ngumu sana. Kuromiya-kun to onaji toshi datta kana? Asema wakati nilikuwa mdogo kwa huo umri wako, Sukina. nilikuwa nimeingia katika uhusiano wa kimapenzi na mtu mdogo. Binti anataka kutoa story. Boku yasashii hito de ne. Asema huyo jamaa alikuwa ni Ikan mzuri, ga mpole. tsu. Alikuwa anapenda kutabasamu moja zuri sana. Mainichi. Asema sikio nikasikia kama Te vile kanji no? maisha yanakuwa kila siku. Zutto isho ni.
tai te umutete na kweli tulidai kwamba atakuja kwa pamoja siku zote za maisha yetu, lakini alia aweza kwenda biguni haraka sana kunichao na mte wali garu nante kachi ga nai asema kitu gani ndio watu kiongelea asema mimi kama ni dole nifanye kaingia katika mahusiano kwa wakati huu hapa shiga hilo sore ni asema lakini alikufa bado mimi naishi shinjatta kedo naona kama alikufa lakini kwangu bado anaishi zutto ikiteru binti anazungumza maneno ya uchungu au kuna mtu anafanana na mtu huyu lakini je ni yeye tutakuja kuona twende sawa Mita anafananisha fananisha. Kaambia kwa ndio anaishi. Jamali alielewa. Haya. Muda ulienda kweli yani. Tangu asubuhi aliwafungia hapa. Na jamaa wako kule sili jinga lile pale likaja kusahau jamaa nimewafungia huko. Sasa binti akiwa amekaa pale, alikuwa anakumbuka mengi aliyokubaliana na yule mtu. Anaonekana jamaa huyu anafanana kabisa na yule jamaa wakiwa wadogo wote. Kedo. Lakini shangaa mtu huyu bado ni asura kitoto bado. Kedo. Binti huyu amekua lakini huyu jamaa vipi? Hapo inapofanya mtu anakuwa gumu. Anakumbuka alivyoaidiana mengi. Kwa baada ya miaka 10 atakuwa amerudiana. Ndio ulienda sana tumai binti alipitwa na usingizi ilikuwa ni giza kubwa sana. Lakini jamaa mkiwa pale pale wamefungiwa ndani ya chumba kile. Jamaa anaangalia muda huo hapa anasema mwezi ukamilika mimi nakula mtu. Haya. Akatoa kitaba sasa wakati wa kunyonya damu atanyonya maana sema ya furahishi na hivi vitendo kabisa anasiponya damu na mbua kile yake tazidi kuwa mbaya hatimaye atapoteza maisha tazidi kukongoroka mwili kila siku meno alimchomoka anaamua kumsogelea anaamua kusababisha kwa binti huyu aweze kung'ata kunyonya damu kiasi fulani haya sasa haya mambo hayo hapo kasogea namna hii anataka kumngata akashtuka ah binti alikuwa analia ah kwa analia nini amelala lakini anatoka na machozi ya huzuni sana hakuelewa ni nini lakini binti alikuwa anamuota mwamba mmoja alikuwa na penzi naye mwanzo kabisa anafanana na huyu copyright wanapomsogelea binti anasikia hisia fulani tofauti anaamua kumngata atafanikiwa anasogea kumngata namna hii akaribia kumngata binti huyu anahisi huruma fulani huruma inamuingilia anataka kumngata lakini anapokaribia huruma anaita binti akasema ayumu eh kashtuka ayumu he akajificha namna hiyo funika meno yake na mkono maana meno ni hatari unaona ndio namfanya mtu anakubasi anakunywa kunywa ovyo damu binadamu Binti alipata shida huyo. Alikaa mpaka meno baada ya meno akajirudi. Lakini katika hali ya uchungu. Naam. Nani akiwa anazungumza mambo kama hayo? Yeye akiwa mtamboni mwako basi DJ Hero toka pana tabuma. DJ mpya huyo hapa. Binti alipitia jamaa alitoka zake, akaamua ishie. Anajaribu kujicontrol kila namna. Kufuli litoka yenyewe sio kwamba alitoa, litoka yenyewe. Kiangati kufuli nini inavunjika. Akatoka kaenda. Jamaa anaangalia kufuatilia binti huyo. Hai. Uyo anasaka huyo jamaa ina gani? Wewe unafanya kile anachomwagiza. Anataka kufa nini? Binti. Jamaa kwa alisepo siku ile. Alimwacha binti kwa mlala pale kwenye kiti. Unaona? Akawa ameweza kuishia kivyake kabisa. Kwa basi ndani ya Heroes Studio moto kwa sini mwisho wa moto hapa kipande cha pili kwa ni mwisho tuliki kipande cha tatu toka na Heroes Studio season mpya kabisa hapa inatoka kwa DJ Hero toka pande tabuma bila kumsahau baba J Digital Studio barabara kuna podcast na mnota za kuona vitu vikali toka na studio hizo baada ya hiyo kuna studio nyingine to maganga ya Digital Classic iko Mr Hman barabara kuna podcast namna hiyo ndizo studio zangu bila kumsahau Gifty Movie Pointer ambayo inakuandalia basi kwa ile sinema utalipata pia
basi fungu wangu vikali madidi hilo toka pale. Bila kumsahau basi wa kuaminika. Mzamini wangu kuaminika kabisa huyu hapa. Anaitwa Benedict Mbonosi. Wengi wanaanza kumuita Ben Hero. Ana support kazi basi iweze kuendelea. Ili season basi ni yeye ameweza kusupport kwa asilimia kubwa. Ndio upatikanaje season hii. Huyu ni Ben Hero ama Benedict Mbonosi, ni mtu anafahamika na wanafunzi wadogo wa shule ya Aide. Basi kwa Johannes Mitamboni, DJ Hero, natakia mchana mwema wa ngumu vinachotoka kufuata. Hiyo ni episode ya pili, ni mwisho.